Kwangu mimi, Audacity ni neno ambalo lina maana ya kwamba the strength ama the strength, the internal strength of a person or an attribute ambayo sasa mtu mwenyewe analo, kama vile the audacity of hope. Mimi naona tu audacity ni kama matusi hivi tu. Yeah, kwa mfano. Mfano ni kama atakataka hivi. Yeah. Yes, subject. Yeah. Audacity. Yeah. Audacity. Iko ngumu kidogo, lakini kwanza najaribu kuifikiria audacity. Si kitu ambaye inapigwa order alafu inaendeleshwa namna hiyo. Audacity. Audacity mimi kwa kuona ni kitu ambayo kimezeeka kwa muda mrefu. Tuweza kuwa na example ya kaa chuma hivi ambayo ilibomolewa alafu ikazikwa na mchanga. Alafu sasa ile kalasti karibu katika kabisa.